Ungane na mwenzangu Kimari kutoka kwenye kaunti ya Taita Taveta akiwa anatujuza kuhusiana na fidia za wale ambao wamepata athari za wanyamapori kwenye maeneo hayo. Serikali kuu kupitia shirika la huduma za wanyamapori humu nchini KWS imeweza kutoa fedha za kutoa fidia kwa Wakenya wote katika kaunti ya 47 ikiwemo kaunti ya Taita Taveta ambazo ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikishuhudia mzozo wa baina ya wanyamapori na wanadamu ambao umeweza kupelekea kupoteza mali, kupoteza vyakula na vile vile pia kupoteza maisha ya watu. Na kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya hizo kaunti ambayo imeweza kupata takriban milioni 200 kwa ajili ya kupatia wale ambao wameweza kuathirika na swala zima la wanyamapori. Na tutakuwa tunazungumza ama tutakuwa tunasikia baadhi ya kauli za afisa anayesimamia eneo hili la Tsavo na vile vile pia gavana kuhusiana na swala zima la mpangilio uliowekwa kwa ajili ya fidia hiyo. Tumekaa chini kama viongozi tuweze kushirikiana, tuongeleshane, tuweze kuona namna gani tunaweza tembea pamoja kwa manufaa ya conservation kwa eneo hii yetu ya Taita Taveta County. So leo tumekuja pamoja tujumuike ndio tuweze kupeana habari ya kwamba kuna malalamiko imekuwa kwa muda ya kwamba tumekuwa na uharibifu, kumekuwa na vifo, kumekuwa na changamoto wakati hii ya msimu ya kiangazi kama hii. Na hayo vile bwana county commissioner amesema imesababisha hasara. Naye kama national government tumekuwa na mikakati ya kupeana compensation. Ningependa kusema ya kwamba kuanzia wiki jana across the republic in all the 47 counties shirika ilipeana list ya wale watu wameweza kupata fidia kutokana na hasara, vifo na uharibifu ambayo imetokana na kwa wanyamapori. So kama idara tulichukua jukumu ya kuangaza haya na tumeangaza haya kwa vyombo tofauti, through the social media, through various government structures, na hata kwa leo ndio tumesema tukuje through the governor's office, his excellency pia apate nafasi aeleze wananchi wa county kiwango gani imepatikana, kiwango gani imepeanwa, so that tukienda mbele tuwe na mwelekeo ya kwamba watu from 2014 mpaka 2021 kiwango hichi ndiyo imepeanwa, na going forward ni gani imebaki ambayo tayari mazungumzo imekuwa na imedhibitishwa kwamba haya ndiyo yatafidiwa. So lango ni kusema kwamba kuna umuhimu ya kushirikiana pamoja na kuweza kupeana mwelekeo going forward. Apart from conservation, ni changamoto ambayo tunajua kwamba imekumba the whole republic and it's a global problem. Hile ambayo iko mbele yetu ni vipi tunaweza kaa pamoja kuweza kupatana na kuweza kupeana muongozo vipi tunaweza kuzuia maneno ya human wildlife conflict. Vipi tunaweza kupeana mwelekeo issues ya interventions ama any activity ambayo inaweza saidia mwananchi kwa hii harakati ambayo tuko ya climate change. So mimi naweza kusema ya kwamba kuna mambo mingi wakadha wakadha tumezungumuza, na going forward tutakuwa tunakaa pamoja kwa meza kama leaders ya county tuweze kupeana mwelekeo of some of those interventions we would want to put in place kuweza kuelekeza ama kuweza kupata suluhisho za zile changamoto tunaenda through kwa mambo ya conservation. So mimi nimepongeza sana KWS, hata nafita kwa na mkutano karibuni sote tukiwa viongozi kama kwa pamoja, alafu tujaribu kuangalia tutasaidiana wapi. Manake najua tumekuwa na changamoto, manake simba zilikuwa zimetapaa kila mahali, kila saa niko mahali napigiwa simu, ndovu napigiwa simu, lakini tukija tukikaa sote kama viongozi I am sure tutaenda mahali fulani. Tujaribu kuona where we can assist na tuone response. Wajua kama response inakuwa mbio mbio na inafikia wale ambao wanafanya hiyo kazi itatusaidia zaidi. Hata baadaye tutafikiria labda tuweke pia our rangers, local rangers, so that msaidiane. Maana najua kuna wengi, kuna wakati tulikuwa na mpangilio kama huo kidogo ukapotea, lakini sasa hivi nafikiri katika mkutano tukiongea tutajaribu pia tuangalie kama tuweza kuwa na rangers wa county so that tufanye kazi kwa pamoja. Lakini tumemshukuru, manake tumepata at least milioni 206 laki 5
533,000 na shilingi 346 kwa ujumla zote. Hiyo naona kidogo tunamaki, hiyo ni pesa inazunguka within our economy. Na unafahamu kwamba economy ya Taita na Taveta, hili jimbo ilikuwa imeenda chini sana. Hata fanya biashara walikuwa nalia sana. Mtu kama mimi kama kiongozi, nakumbuka wengi wanakuja wanasema ina dei, hata hauzi, watoto wanakosa chakula, masuala kama hayo. Lakini wakati sasa tunapata hii, alafu na ile tena mradi nyingine kubwa kubwa, nafikiri hapo tutaenda mbele zaidi. Hata kuna bili tunataka tutengeneze hapa kwa county kama zile county zingine Kenya nzima, watu kulipa land rates. Sasa hata KWS nafikiri tutasema, manake mmechukua ardhi kubwa, wakati inakuja tunaomba mtusupport kwa hiyo bili angalau, manake this county, kwa sababu big part of the land imechukua na national park, ndio actually ile nini yao, mapato yao kwa mwaka revenue ni kidogo mno. So nafikiri tukianzisha kama hii mambo ya revenue, najua hapo ndio tutakuwa pamoja KWS, manake is a national government. Hata nimeangalia ya Mombasa, naona hata watu wa national pale wanalipa, na sisi hapa pia tukitengeneza hiyo bili tupate hii ya ninio, badala kukata ushuru au mama ambao jiwezi, nafikiri tutakuwa tumesaidika sana. So asanteni sana county commissioner, nimemshukuru sana kwa kazi njema, na kitu tutakachomsii, tufanyeni kazi kwa pamoja. Hakuna yote ambaye ni mzuri kuliko mwenzake. Tukikaa kwa pamoja, yale mawazo mtu ako nayo mwingine ako nayo, ndio tutatengeneza hii dunia yetu ya Taita na Taveta. Naam, na kama ulivyosikia kauli za viongozi hawa, wanasema kwamba kuanzia sasa kwenda mbele watakuwa wanazungumza kwa pamoja katika swala zima la kuweza kutafuta mwafaka wa mzozo wa wanyamapori katika kaunti, na vile vile jinsi ambavyo kaunti hii itaweza kufaidika.